mwana ukuwa Mwafrika, swali linakuja, hawa miamba watatu wamewezaje kujiondoa mikononi mwa mabeberu? Wamewezaje kujiondoa mikononi mwa manyang'au, mikononi mwa mashetani wanaoendelea kulifanya bara la Afrika iendelee kuwa kuzimu ndogo, ili hali wao wametengeneza kwao kumekuwa kama mbingu ndogo kwa kutokana na huku walikuamua kufanya pawe ni kuzimu ndogo. Sasa swali ni hawa miamba watatu wa Sahel, ukanda wa Sahel, Sahelian region, hawa Sahelian leaders wamewezaje kutoka kwenye mikono ya mabeberu? Ni nini hasa kilicho wafanya waweze kujinasua kutoka kwenye mikono ya wanyang'anyi? Kwa majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi hapa lakini pan-Africanist, mzalendo wa Afrika, mwana ukuu wa Mwafrika, hasa katika kuvalue hii ngozi yetu ambayo Mungu ametubariki kwayo, na ardhi ya Afrika ambayo Mungu ametupa, alafu huko ndani kwenye hiyo ardhi akaweka kila kitu. Mwenyezi Mungu hakukosea, isipokuwa tu sasa kumbuka kama maandiko yanavyosema kuwa mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Na mwivi anapokuja lazima patokee sasa mtu ambaye ni simba. Simba upande ule wa maandiko inaitwa simba wa Yuda, lakini huku tunasema simba wa Afrika. Lazima watokee simba wa Afrika kuja kunguruma alafu na kumkimbiza mwizi au kukimbiza manyang'au. Ndio maana yake. Sasa swali linakuja, kama nilivyouliza, hawa miamba watatu, taifa la Burkina Faso, taifa la Mali na taifa la Niger, wamewezaje, wamefaulu vipi kuweza kuwaondoa manyang'au katika mataifa yao na kuacha mataifa haya yamekuwa yako huru? Mfano mmojawapo ni taifa la Burkina Faso, taifa la Mali na Niger inaelekea huko, hawana madeni tena. Mataifa yao hayadaiwi. Tofauti na Afrika na maeneo mengine, unakuta nchi hivi zinadaiwa mikopo mingi, wana madeni. Yaani unaambiwaga, ndio unaambiwa si deni la taifa fulani limekuwa kutokea kiwango hiki kwenda kiwango hiki. Na unakuta kabisa viongozi wengine wa Afrika wanajinasibu kuwa pasipo mikopo ya IMF, pasipo mikopo ya World Bank na wahisani wengine, hatuwezi kupiga hatua. Sasa swali linakuja, hawa miamba wao wamewezaje? Je, ni kwa sababu ni wanajeshi? Hapana, sio kweli, kwa sababu tunakumbuka hata pale Gaboni kuna bwana anaitwa Blaise Nguema ambaye huyu alimpindua Ali Bongo. Yani miamba hao wamefanya mapinduzi alafu bado wakaendelea kuwa vibaraka bado. Yani ndivyo hivyo. Sasa pale kuna kuna mwamba mwingine naye amepoa sana siku hizi, hatumsomisomi sana, anaitwa Mamadi Domboya ambaye ni rais wa Ghana, lakini ni kanali huyu, naye alimpindua rais Alpha Conde. Kwa hiyo kusema ni wanajeshi, hilo sio swala la kusema eti sijui ni no, sio kweli. Lakini kitu tunachokijua ni kitu kimoja. Kwanza hawa miamba wana uzalendo wa kweli ndani ya roho zao na ndani ya mioyo yao, ni wazalendo wa kweli kabisa. Ndio maana hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo wameweza kufaulu, kwa sababu wanajua hatuna nyumbani kwingine zaidi ya Afrika, hatuna nyumbani kwingine zaidi ya Mali, zaidi ya Burkina Faso, zaidi ya Niger. Kwa hiyo wameamua kupambania nyumbani ili nyumbani paweze kukaa sawa, kwa sababu hawana nyumbani pengine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuondoa ushirikiano baina ya mataifa yao na bibi kizee huyu, bibi kikongwe huyu wa Ufaransa, kuondoa mazoea na uhusiano. Na uhusiano wenyewe ni hasa kwenye masuala ya kisiasa, umeona, political issues, lakini masuala ya kiuchumi, lakini na masuala ya kiusalama pia, kwa sababu tunajua Ufaransa amekuwa ni engineer of region instability, hasa hasa na ukanda huu wa Sahel. Mfano mmoja ambao nimekuwa nikiutoa, mfano kama taifa la Mali. Taifa la Mali limekuwa na historia kubwa sana, ambapo mnakumbuka hata mtawala huyu Mansa Musa, ambaye amekuwa ni mtu maarufu sana katika historia, tajiri mkubwa sana wa dhahabu,
alikuwa hatokei kwingine isipokuwa ni katika taifa hili ambalo ni taifa la Mali. Tumbukt Empire, mnakumbuka eh? Ni kutokea Mali. Sasa tunakumbuka awa Faransa walikuwa wako Mali pale, wamepeleka jeshi pale Mali wakiisaidia serikali ya Mali kupambana na magaidi au kupambana na waasi. Lakini kumbuka Ufaransa ni taifa la nne kwa kuwa na shehena kubwa ya dhahabu, lakini hawana mgodi hata huu mmoja. Alafu Mali ina migodi ile mikubwa, ukiacha hii midogo midogo, migodi ile mikubwa 860. Lakini nenda kaangalie wana dhahabu kiasi gani, hawana hata asijui, sidhani hata kama tani 50 ziko zinafika za dhahabu katika taifa la Mali. Na bado Ufaransa iko Mali kuisaidia Mali kupambana na waasi. Ndio maana Asimi Goita alipokuja kuingia akasema no, akijua hiyo michezo. Akasema sasa tunaombeeni nyinyi muende mtuachie taifa letu. Oh, sasa tukiondoka unajua hamtaweza kupiga hatua, hamtakuwa na maendeleo. Akawaambia nyinyi nendeni tu, hamna shida, sisi haya yote tutayafanya. Oh hapana, bwana sasa ondokeni. Ndio maana ikabidi wavunje uhusiano wa kidiplomasia na taifa la Ufaransa na Paris, wakate hayo mawasiliano na hayo mazoea. Baada ya kukata hayo mazoea, ndio sasa ili taifa la Mali limeanza kupiga hatua kiasi cha kufikia mahali ambapo hawadaiwi tena na taifa lingine lolote lile. Kadhalika Burkina Faso, kadhalika Niger, baada ya kukata mawasiliano na Ufaransa. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo nimeliongea. Jambo la kwanza tumesema uzalendo. Jambo la pili ni kukata mawasiliano na Ufaransa. Na wengi walidhani kuwa hawa wanawezaje kusurvive, kwa sababu ni akili za Waafrika wengi kuwa bila misaada kutoka nje, maana tumejengewa hivyo na tumekuta hiyo dhana, tumeikuta kutoka kwa wazee wetu kuwa bila wazungu Afrika hatuwezi kupiga hatua. Na tunawashukuru wazungu kwa sababu wasingekuwa wao tungekuwa tunaishi mapolini. Lakini ni uongo ambao ni uongo sio wa kawaida, huo ni uongo wa ajabu mno, haijawahi kutokea. Lakini ukweli ni kuwa bila sisi wazungu hawawezi wakasurvive. Yaani huku Afrika mnaona hii Sahel state, mnaona ukanda wa Sahel. Yaani Afrika nzima ikiamua kufanya vile, mtaanza kuona wataleta vita huku, watakuja hata tupigane, kwa sababu bila sisi wao hawawezi kusurvive hata siku moja. Na nikiongea hivi unielewe, kwa sababu bila sisi wao hawawezi kusurvive. Ndio maana umeona sasa takuja kuliongelea hili, kwa nini Joel Biden amekuja huku Afrika, kwa sababu ya mambo kama haya. Lakini hili takuja kuliongea vizuri zaidi hapo baadaye. Kwa hilo ni jambo lingine. Lakini jambo la tatu ni umoja. Kumbuka, once we are divided then we are weak. Jambo la tatu ni umoja walioamua kufanya. Ukumbuke hao walipoamua kuondoa au kujiondoa kutoka mikononi mwa Ufaransa, mwa mkoloni huyu Ufaransa au beberu Ufaransa, au walipoamua kuondoa mazoea na Paris. Ukumbuke mataifa haya mengine ya ECOWAS waliamua, mfano taifa la Niger, maana ndio hapo nitolee mfano zaidi. Kumbuka huyu General Abdurahman Tchiani alipoamua kupindua taifa kutoka mikononi mwa Mohamed Bazoum. Ukumbuke kuwa Mfaransa aliwaomba ECOWAS, ECOWAS waweze kurudisha utawala wa kidemokrasia, kwa sababu walisema Mohamed Bazoum amechaguliwa kidemokrasia. Na ukumbuke demokrasia ni zimwi lisilo kujua linakukula na kukuisha. Maana kuna usemi ule wa Kiswahili unasema zimwi likujualo halikuli likakuisha. Lakini hili sasa, hawa mabeberu ni zimwi linalokukula alafu likakuisha kwa sababu halikujui. Wao hawana shida na wewe. Hawana yani wewe teseka, mateso yako ndio kuishi kwao. Ndio maana. Kwa hiyo sasa alipoamua kufanya hivi, tukaona kwa sababu ECOWAS, mwenyekiti wa ECOWAS ni huyu rais wa Nigeria Bola Tinubu. Tukaona Mfaransa kule anasema, "Hebu ninawatuma nyinyi sasa muende mkarudishe utawala wa kidemokrasia, kwa sababu
huyu amepindua na ni kinyume na katiba. Sasa sisi tunakula katiba au ni nini? Katiba yoyote ambayo haiwezi kuleta maendeleo kwa wananchi wa taifa husika, hiyo sio katiba. Hiyo ni kwa ajili ya kuwa favor wale kule. Kwa hiyo tukaona pale Nigeria wamekutana, sasa kaitisha kikao haraka haraka mataifa yale ECOWAS, wakakutana haraka haraka kutaka kwenda na wakaanza kuiambia Niger kuwa hebu mrudisheni huyo rais haraka, vinginevyo tutakuja tuwavamie hapo. Ndiyo sasa tunakumbuka ndio kukaanzishwa umoja wa kijeshi wa Sahel, na mawazo haya yalikuwa yametokana na Vladimir Putin, kukaanzishwa umoja wa kijeshi wa Sahel, kuwa sasa kinachotakiwa kifanyike hapa, undeni umoja wa kijeshi. Wakaunda umoja wa kijeshi wa Sahel na kujitoa polepole kwenye umoja wa ECOWAS. Kwa maana gani? Kwa maana kuwa walipounda umoja wa Sahel wa kijeshi, mtu atakayeenda kuivamia Niger atakuwa ameivamia Burkina Faso. Atakayeivamia Burkina Faso, Niger na Mali zitaingia zote pamoja, kwa sababu ukimgusa mmoja umetugusa sisi wote watatu. Ndio maana unaona wale jamaa wakaona alafu usisahau hapo hapo mtaalamu Vladimir Putin tayari ameshapeleka hapo ili kundi la nini, wanamuziki ya Wagner wako pale wakisubiri manyang'au waje, na tayari wakawa wamesha iangalia, wameipeleleza Nigeria au Wagner, na wakawaambia Nigeria kuwa sasa endeleeni, kwa sababu tumesha spot mpaka maeneo ya kupiga ni maeneo gani, na wao wanajua hii. Lakini walipoenda Ghana, yule mfalme wa Ghana yeye alikataa, akasema sio kawaida yetu sisi wa Afrika kupigana wa Afrika kwa wa Afrika. Ndio maana ikawa hivyo. Sasa hiki kikawasaidia hawa jamaa kwa sababu ya umoja wao. Waliamua kuweka umoja, wakasema no, sisi hatuwezi tukafanya nini? Yani sisi ni wamoja. Kwa ukivamia Niger, manake Mali na Burkina Faso wote wataingia kwa pamoja kumlinda Niger. Hicho kikasababisha spidi irudi, yani wasiwe na spidi, kupunguza ile kasi ya kuja kulivamia taifa la Niger. Ndio maana awa miamba unaona wameweza. Sasa nikawa najiuliza, viongozi wengine wa Afrika wako wapi kuweza kujua hii mifano? Kwa sababu wakina Ibrahim Traore wale ni shamba darasa, wale ni mifano ya kuigwa, kuwa kama hili limewezekana upande wa ukanda wa Sahel, huku kwetu inashindikana nini? Kwaona sisi hebu tuweze kuungana. Ndio maana unaona, kwa sababu manyang'au sasa wanadhibitiwa hapo ukanda wa Sahel, wanahamia Afrika Mashariki na Kusini, hizi nchi za Afrika ya Kusini, yani okay, huko Kusini mwa Afrika. Kusini mwa Afrika utakuwa unaongelea kama Msumbiji, Angola huko na maeneo mengine. Kwa hiyo nitakuja kuliweka vizuri baadaye, kwa sababu kule wamepigwa pini. Huu ni wito wetu sisi kama Pan Africanist, kuwa viongozi wote wa Afrika wajitahidi. Hawa wamewezaje? Wameweza kwa sababu ya umoja walio nao na kuweza kushirikiana. Ni wito wetu sisi kama Pan Africanist kuwahimiza viongozi wote wa Afrika, tunaweza. Hawa wamewezaje? Miaka mitatu tu wameweza kufutilia mbali madeni yao katika mataifa yao, wameweza kufutilia mbali. Na kumbuka Ibrahim Traore alikataa mikopo hii kutoka IMF na misaada hii kutoka nje, the same kama vile ambavyo Magufuli alivyokuwa anaongea. Kwa hiyo tunaweza, tukitaka tunaweza, lakini kwa sababu hatujataka ndio maana tunaendelea kukaa kwenye utumwa. Asanteni sana wanaukuwa Mwafrika, ninawashukuru kwa kuendelea kunifuatilia hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.